Mama Mongeli. Nini? Acha watoto wacheze. Watoto wanapigana. Wacha watoto wacheze. Wacha mcheze uko nje. Mtoke hapa. Mcheze game mzuri ama nitawapiga nyote na niwafukuze mlale nje. Mlale uko nje na mbwa. Mama, mcheze game mzuri. Mama Mongeli. Nini? Mimi naona tuongeze mtoto mmoja. Ah, sasa kama hawa watoto wawili wanatusumbua hivi. Tukiongeza watatu si watachoma nyumba. Acha tuongeze mtoto watatu. Ndio sasa naona watakuwa watatulia. Mimi nimesema siwezi zaa mtoto mwingine. Stop. Baba Mongeli ni kama mtu amebisha. Mongeli, hebu fungulia, kuna mtu anabisha. Nani? Oh, Baba Ujul. Yewe. Yeah. Mimi. Eh. Kuna corona. Kumbe kuna corona. Karibu. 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 Karibu, sisi tuko tu. Kaja kwanza usiende, lete mgeni maji ya kunywa. Lete maji ya kunywa haraka, unijua ametoka mbali. Karibu sana Baba Ujul. Asante, asante, asante. Nimesema uwekee mgeni. Unapea baba yako badala kupea mgeni. Hii kitabu inaongelea kuhusu vitu za kitambo, inanifurahisha, ndio maana naisomanga kila siku. Mwongeni na Kenga, ebu mkanjoni hapa. Baba Mongeli, situongee mambo ya wazee kidogo hapa nje. Sawa sawa. Mama Mongeli, nakujia tu sahii. Sawa, nyie ongeeni vizuri. Mongeli? Yes. Ita mwenzako mkuje na yeye hapa saizi. Ule mama nakuita. Mnaitwa. Sasa. Nilikuwa nasema yote samukeni ya mewapatia, si mnipetu. Nimesema hiyo pesa mnipatia hapa. Na hesabu 1 paka 3 nikuwa mmenipea. 1. 2. Nasema mlete ya pesa hapa.